Ni asante sana kwa muda huu ambao umetupatia vile mmekuja hapa. Nashukuru sana kwa sababu ya yote ambayo ametendeka siku ya leo. Kitu ambao ningelitaka sana county government nikiwa mmoja wa walemavu ni kwamba hapa phase 1 hii katika hizi hospitali zetu, hata ile phase 3 hakuna pale pana special therapy ya walemavu, na pia tunapata na okay occupancy na etc. Na pia hata kuna madawa mingine walemavu huwa wanatumia, lakini huwa tunayanunua. Nashukuru sana kwa wakati huo.